Na hata hivyo ningesema watu hapa wangapi wamepinda, wanyooshe mikono juu. Waliopinda, wenzangu tuliopinda, nyosheni mikono juu. Unaona sasa ni wachache sana. Lakini hakuna anayekubali kwamba amepinda, lakini leo tutaona. Msomaji, twende kitabu cha Luka sura ya 13 aya ya 10 hadi 17. Biblia inasemaje? Amen. Punga mkono sasa, twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili waliopinda wakutana kwa Yesu. Mtu wa kwanza aliyepinda hapa ni huyu mwanamke. Huyu mwanamke amefungwa na shetani kwa miaka 10 na mingapi? Biblia ilikuwa soma 10 na ngapi? 18. Amefungwa na shetani. Biblia inasema alikuwa amepindana. Kupindana, unaelewa lugha ya Biblia, maana yake viungo vyake vimepindana. Ina maana Biblia imetuambia hawezi hata kujinyoosha. Lakini huyu mtu alipokutana na Yesu, huyu mtu anapokutana na Yesu, Yesu anaweka mikono yake juu ya mwanamke huyu. Huyu mwanamke akanyooka. Kutoka kwenye kupindana akanyooka, akawa mzima. Lakini hapa kuna mtu anaitwa mkuu wa sinagogi. Huyu mkuu wa sinagogi ni mtu wa pili. Na somo lasema watu wawili waliopinda wakutana kwa Yesu. Wa kwanza ni huyu mwanamke ambaye hatajui jina lake. Mtu mmoja leo kuniambia, mwinjilisti, ukisoma Biblia ukaona imetaja tu mwanamke au mwanaume, lakini haijasema jina. Kama ni mwanaume, weka jina lako. Kama ni mwanamke, weka jina lako, maana huo ujumbe unakuhusu na wewe. Biblia haikuandikwa tu kwa wale wahusika, imeandikwa kwetu. Sikiliza, huyu mwanamke amepindana, hawezi kujinyoosha, lakini anapokutana na Yesu, Yesu anaweka mikono yake juu yake, mwanamke huyu ananyooka. Mtu mwingine ambaye anatafsiriwa kama amepinda ni huyu mkuu wa sinagogi. Yeye anakuja akiwa mzima, hajapinda kiungo chochote, hajapinda mkono wala mguu, lakini anaongea maneno ya mtu aliyepinda. Kwa namna gani? Anasema hivi: ponyeni magonjwa yenu siku zingine, lakini sio siku ya Sabato. Lakini huyu mtu anamnyooshea mwingine kidole. Anaposema ponyweni magonjwa yenu, anamnyooshea huyu aliyepinda kwamba yeye amepinda, kwa hiyo yeye vinamhusu yeye. Lakini wakati anamnyoshea huyu kidole, yeye anasahau kwamba na yeye ni miongoni mwa waliopinda. Unajua amepinda vipi? Huyu mkuu wa sinagogi ni mnafiki, kwa sababu ni miongoni mwa wale ambao wanafungua kondoo, wanawaokoa siku ya Sabato. Wanapodumbukia kisimani, anamuokoa siku ya Sabato. Lakini mtu kuponywa siku ya Sabato kwake anaona ni shida. Kwa hiyo huyu anatafsiriwa kwamba naye mawazo yake na ufahamu wake vimepinda. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wanavunja Sabato, lakini anamnyoshea kidole huyu mwingine kwamba wewe umepinda, kwa hiyo ukaponywe siku ambayo sio ya nini? Sio ya Sabato. Kwa mkuu wa sinagogi anasemaje? Hebu rudia ule mstari wa 14 pale, msomaji. Aya ya 14. Luka sura 13 aya 14 anasemaje? Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu, kwanza alikasirika. Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Amekasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya nini? Ya Sabato. Kuna watu leo wana hasira ndani ya kanisa. Yaani anaweza hata akakutana na wewe hivi, labda mmekwaruzana, hata kukusalimia hakusalimii. Alafu huyo anamkua Sabato, kwake anaona ni shida. Kwa mimi nikitafsiri hapa, ninaona ni watu wawili waliopinda. Huyu amepinda viungo sawa, lakini huyu amepinda mawazo. Huyu amepinda katika dhambi fulani ya unafiki ambayo imetajwa pale. Huyu amepinda katika dhambi ya kiburi, lakini anamnyoshea huyu kwamba nikana kwamba amepinda zaidi. Lakini wanapokutana na Yesu, hebu endelea aya ya 15. Wote wamekutana na Yesu. Endelea. Luka 13 aya ya 15 anasemaje? Lakini Bwana akamjibu akisema. Yesu anamjibu sasa, anasemaje?
enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hafungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi? Kila mmoja wenu je, hafungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi? Aende naye kumnywesha. Kwa hiyo jibu la Yesu kwa huyu mkuu wa sinagogi ni kwamba huyu amepinda, kiviungo vimepinda, lakini na wewe unaenda kufungua ng'ombe au punda siku ya Sabato unamnywesha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba dhambi ni ile ile. Kama utatafsiri huyu amepona na Sabato ametenda dhambi au nimetenda dhambi, lakini na wewe ambao unafungua ng'ombe siku ya Sabato ni dhambi ile ile. Kwa hiyo wote mmepinda. Sasa mimi nawanyooshaje sasa? Mimi Yesu nawanyooshaje? Yesu anawanyoosha wote kwa kuambia ni vyema kutenda mema siku ya nini? Ya Sabato. Kwamba siku ya Sabato kuokoa roho wala sio kuiangamiza. Kwa hiyo huyu aliyepindana viungo akanyooshwa akatembea akarukaruka. Huyu naye ambaye alikuwa na unafiki wake na misimamo yake, Yesu akamnyoosha. Akamnyooshaje? Akamuelekeza namna ya kutunza Sabato. Akamwambia hata wewe unapaswa kuelewa kwamba ile unapofanya kunywesha siku ya Sabato unafanya jambo la kuokoa roho. Kwa hivyo maana yake sio kumlaumu huyu aliyeponywa na Sabato. Hata wewe unapaswa kuelewa kwamba kunywesha au kumnywesha ng'ombe au punda siku ya Sabato unafanya jambo la kuongoa roho. Ila shida yake tu ni kumuona huyu ni mdhambi, yeye ni mkamilifu. Huyu anafaa, huyu hafai. Ndivyo ndani ya kanisa tunavyoonana kwamba huyu amepinda, mimi nimenyooka. Ngoja nikupe kisa hiki unielewe vizuri. Mchungaji mmoja na mke wake waliendelea kuishi katika maisha hayo ya kichungaji. Wakapata mtoto wa kiume. Yule mtoto akaendelea kukua, kasoma, kamaliza, na huyo mtoto akafikia umri wa kuoa. Alipofikia umri wa kuoa, ndani ya kanisa wakafanya uinjilisti. Uinjilisti ukafanyika, uinjilisti ulipofanyika wakabatiza watu. Miongoni mwa watu waliobatizwa alikuwepo Baamedi mmoja. Baamedi akawa miongoni mwa waliobatizwa. Huyu alipobatizwa anamwambia pastor, mimi namshukuru Yesu ameniongoa. Yale mambo ya kule nilikuwa nafanya, Yesu amenibadilisha. Ujumbe ulikuwa nahubiri nimeuelewa, kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na anaanza maisha mapya. Pastor, ninaanza upya tena, mambo ya ubaamedi mimi sipo tena. Pastor akamuelewa na huyu mtu akapata huo ujumbe, akabatizwa. Alipobatizwa, kumbuka pastor alimwambia ukweli wote kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Akabatizwa. Alipobatizwa akaingia ndani ya kanisa, akaimba kwaya na akawa mwanakwaya mzuri. Haendi tena kwenye mambo ya ubaamedi, mambo ya dhambi haendi. Huyu mwimbaji kwaya mzuri ambaye alikuwa baamedi, saa ikafika mtoto wa mchungaji akampenda yule dada, akaanza kufanya mawasiliano ili amuoe. Unajua, walipoanza yale mahusiano wakapendana, tayari uchumba ukaenda vizuri. Sasa wamefikishana kwa wazazi, mama na baba. Baba ni mchungaji, mama ni mama mchungaji. Wakasema huyu tunamfahamu vizuri, alikuwa kweli baamedi, lakini amebadilika, amekuwa kiumbe kipya. Tunampokea mtoto, kama umempenda sisi tunampokea. Ikaenda hivyo vizuri sana. Iliporudi kanisani watu wakaanza kuchallenge. Mama mmoja akamfuata mama mchungaji akamwambia, mama mchungaji, hivi unajua kwamba huyu msichana anayeolewa na kijana wako, unajua alikuwa baamedi? Asema hiyo najua vizuri. Akasema sikiliza, hawa hawabadiliki kabisa. Hapa amebadilika kweli, lakini akishaolewa na kijana wako atamsumbua tu. Hawa hawabadiliki kabisa. Mama mchungaji akasikia maneno yakamuingia kichwani. Akamuita kijana wake,
kijana wangu, tulikubali kweli, lakini ninafikiri ungepata mchumba mwingine, maana hawa Bahamedi hawa huwa hawabadiliki kabisa. Kijana anamwambia mama yake, mimi tulishaongea na mkanikubalia, lakini ukweli ni huu kwamba nimempenda, na neno la Mungu linasema mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Lakini huyu mama aliyemnyoshea huyu binti kidole kwamba huyu hafai, alikuwa Bahamedi, anamuona Bahamedi amepinda mpaka saa hiyo. Kumbe huyu mwanamke naye alikuwa na madhaifu yake, naye alikuwa amepinda vile vile, lakini Yesu anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono kama unaelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukinyosheana vidole, huyu hafai, huyu hafai, lakini sikiliza, yule kijana akasema nitamuoa huyu, nimempenda, nitamuoa. Unajua, baadaye mchungaji akamuita kijana wake akamwambia, kweli mwanangu, mimi nilisema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, lakini na mashaka kwamba huyu binti anaweza asibadilike, yani ukaingia kwenye ndoa akakusumbua. Mchungaji akamsihi kijana wake vizuri tena. Kijana akamwambia, baba, nimempenda, sitamwacha. Baba na mama wakashikana mikono na kijana wao, wakaomba, wakasema, Mungu, kwa sababu tumeamini kwenye neno lako na kijana wetu kweli ameonyesha msimamo, amempenda huyu msichana, badiliko la kweli lidumu kwa huyu msichana. Unajua, ile ndoa ikafungwa, wakaishi maisha ya upendo, maisha ya furaha. Na huyu ambaye alikuwa anaitwa Bahamedi, lakini amebadilika, ametengenezwa, amekuwa kiumbe kipya. Jina hilo historia hiyo ilifutika, kwa maana ya kwamba maisha yake yamebadilika. Naongelea nini hapa? Naongea hivi kwamba unaweza ukamwona mwenzako kwamba hafai, lakini Kristo anapomtazama anasema huyu ni kamanda wa Injili, huyu maisha yake yamebadilika. Huyu mkuu wa sinagogi alikuwa na shida hii, anakuja akiwa amepinda, lakini Yesu anamnyoosha. Sikia hii pointi nyingine. Huyu mkuu wa sinagogi anaposema ponyweni magonjwa yenu, lakini sio siku ya Sabato, anaongea mawazo ya mtu aliyepinda. Ukiona mtu anakula zaka na sadaka, maana yake imani yake imepinda, kwamba siwezi kupata mafanikio au siwezi kuendelea mpaka nitumie zaka na sadaka ili nitoke kwenye hii changamoto. Imani yake imepinda, kwamba hamwamini huyo Mungu kwamba anaweza akamvusha kwenye changamoto anayopitia. Kwa hiyo tunaweza kuwa ndani ya kanisa, lakini tumepinda katika mawazo fulani, tumepinda katika dhambi fulani, lakini Yesu yuko tayari kutunyoosha katika maisha yetu. Mashemasi wako hapa. Mashemasi wanakuwa wa kwanza kuja kanisani, lakini mara nyingi pia utanikubalia, wanakuwa wa mwisho kutoka kanisani. Wanafanya kazi nzuri ya kumtumikia Mungu. Wao wameamua kunyooka moja kwa moja kwenye kumtumikia Mungu. Lakini hebu angalia wanaomtumikia upande mwingine ambao tunaona wamepinda. Bahamedi akiingia kwenye kazi yake anawahi kuingia, lakini pia anakuwa wa mwisho kutoka. Anamtumikia nani? Anatumika kwenye mambo ya starehe na anasa. Lakini anapokutana na Yesu, pamoja kwa maisha yake yamepinda, ananyooshwa, anakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yaliyopinda yanaweza yakanyooshwa. Uchumi uliopinda unaweza ukanyooshwa. Ndoa iliyopinda inaweza ikanyooka. Afya iliyopinda inaweza ikanyooshwa tena. Maisha yako ya kiuchumi yamepinda, lakini Yesu anaweza kukunyoosha tena. Maisha yako unaweza kuonekana wewe ni mdhambi, unapokutana na Yesu anakunyoosha, yeye anakutengeneza. Shida yetu tunabakia hivi, yule jana nilikutana naye anazini, yule hafai. Unaishi maisha ya kuangalia maisha yake ya jana yaliyopinda, kumbe leo amebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono jioni leo. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi kumnyoshia kidole kwamba amepinda. Ubaya zaidi ni huu, kwamba hao tunaowanyoshia kwamba wamepinda kweli, ila na sisi tumepinda tena, huenda tukawa tumepinda zaidi. Lakini sasa ubaya wetu ni kwamba
tunajiona tuko vizuri, hatuhitaji toba, hatuhitaji kwamba sisi hatuna shida, lakini wale ndio wenye shida. Wote tunahitaji tukutane na Yesu atunyooshe. Sema amina. Maisha yaliyopinda yanaweza yakanyooshwa tena. Sikiliza hii. Alikuwa houseboy wa Filemoni. Filemoni alikuwa anaishi sehemu moja inaitwa Korinto. Filemoni alikuwa amejenga nyumba kubwa, na ndani ya nyumba yake alikuwa amejenga pia kwenye eneo lake, alikuwa na eneo kubwa akajenga kanisa. Filemoni alikuwa tajiri. Filemoni, houseboy wake ambaye anaitwa Onesimo akaingia tamaa, akaiba. Alipoiba akachomoka, maana tayari ameiba na bosi amegundua kuna vitu vimeibiwa. Akatembea usiku wa manane. Onesimo anaenda kwenye usiku, anatembea, hakuna magari, hakuna pikipiki, anatembea. Onesimo ana giza lenyewe linamtisha, ameiba. Akatoka Korinto akatimkia Rumi. Anafika Rumi, anakutana na Paulo. Pale Rumi akafanya tukio lingine. Onesimo akafungwa, akatiwa gerezani. Paulo naye akafungwa gerezani kwa sababu Paulo alikuwa amehubiri Injili. Akamatwa, akatiwa gerezani. Wakiwa gerezani, Paulo akamhubiri Onesimo maisha yanayobadilika. Akamwambia Onesimo habari za Yesu anayebadilisha. Onesimo akamwambia Paulo kwamba mimi nilimuibia bosi wangu ambaye anaitwa Filemoni, lakini kwa ujumbe ulionipatia hapa gerezani nahitaji kubadilika. Walipotoka pale gerezani, Paulo akaandika nyaraka mbili, waraka kwa Wakorinto na waraka kwa Filemoni. Na Paulo anasema huu wa Filemoni nimeuandika kwa mkono wangu, unahusu maisha yaliyobadilika ya Onesimo. Ndio maana aya ya 13 anasema zamani alikuwa hakufai, lakini sasa anakufaa wewe na nani? Na mimi. Alikuwa mfungwa wako, lakini akutamkia huyu Onesimo maisha yake yamebadilika. Kwa lugha nyingine ni hii: alikuwa amepinda, lakini Injili imemnyoosha. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaonekana hafai, amepinda kwenye uwizi, alikuibia, amepinda kwenye dhambi hiyo ya uongo, lakini alipokuwa gerezani alikutana na Yesu, Injili ikamnyoosha. Mara nyingi watu waliopinda hawaangaliagi juu, lakini huyu mwanamke ambaye tumesoma habari zake kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 13 mstari wa 10 mpaka 17, huyu mwanamke alikuwa akitazama juu, anamtazama Yesu. Huyu mwanamke akiwa pale hekaluni, Yesu anaingia hekaluni, mwanamke amepindana kweli, lakini alimtazama Yesu. Wengi waliopinda kwenye dhambi fulani hawatazami juu, lakini kwa nikwambie jioni ya leo, wote tumepinda iwe ni katika dhambi fulani. Unajua tunahitaji kunyooshwa, na anayetunyoosha ni Yesu peke yake. Punga mkono jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kunyooshwa, na anayetunyoosha ni Yesu peke yake. Hata ukipinda kwenye mambo ya ulevi, usiache kwenda kanisani, maana ni mahali ambapo tunanyooshwa. Sema amina. Ukipinda kwenye dhambi fulani yoyote ile unayojua wewe, usiache kwenda kanisani. Huyu mwanamke alikuwa amepinda, lakini pamoja na kwamba amepindana viungo vyake, alikuwa anaenda kanisani na anakutana na Yesu siku ya Sabato. Yesu anaweka mikono yake juu ya huyu mwanamke ananyooka saa ile ile. Maisha yangu na ya kwako yaliyopinda kwenye dhambi fulani, yuko tayari kutunyoosha mchana wa leo. Tusio kwenye kundi la huyu mkuu wa sinagogi ambaye ananyooshea tu kidole kwamba huyu amepinda hafai, lakini na yeye pia ni miongoni mwa waliopinda, lakini haoni sababu ya kufanya mabadiliko. Lakini nachokipenda ni hiki kwamba alipokutana na Yesu, naye alinyooshwa, akiambiwa ni miongoni mwa watu wanafiki ambao wanafungua punda siku ya Sabato kwenda kumnywesha, lakini wanaona huyu aliyepindana hawezi kuponywa siku ya Sabato. Natamani tunapoenda kwenye maombi jioni ya leo tuelewe hili kwamba kila chochote ambacho kimepinda kwenye maisha yetu, iwe ni dhambi ambayo imetupindisha tukaacha kunyooka kwa Yesu, tukapindishwa, iwe ni uongo, iwe ni ugonjwa. Kuna mtu hapa anasema
mimi nina changamoto fulani ya kiafya, afya yangu imepinda. Maisha yangu ya ujana naona kama yamepinda. Sioni kunyookewa na mambo. Naona kama vitu yani maisha yangu kama yamepinda pinda. Leo nakutia moyo, unapokutana na Yesu, kila kilichopinda kinanyooka katika jina la Yesu. Unapokutana na Yesu, hata ni afya iliyopinda inanyooka. Ni ugonjwa unaokutesa, anakunyoosha kwa kukuponya, maana yuko tayari kutuponya siku zote. Na hivyo jioni ya leo tunapoenda kwenye maombi, mwambie Yesu tu, kuna mahali unajua kabisa, iwe ni kwenye Ukristo wako, umeishi maisha yaliyopinda, ya Ukristo uliopinda, maisha ambayo hayampendezi Mungu. Hata umeomba lakini imani yako imepinda, maana yake imani imejaribiwa ikapindana. Hauoni uponyaji, haumuoni Yesu, maana vilivyopinda havitazami juu. Lakini leo mtazame Yesu, yuko tayari kukunyoosha, yuko tayari kuninyoosha. Na Yesu yuko tayari akutane na changamoto zetu, azitatue pale palipopinda, apanyooshe. Na hivyo ni wangapi wanamwambia Yesu jioni ya leo, kila maisha yetu, kila maisha yangu yaliyopinda, nahitaji uyatengeneze upya. Kama ni ombi lako, nyosha mkono wako hivi.